Tuko kwenye dabi ya Simba na Yanga. Niko na shabiki wa Yanga. Inakuaje? Eh bwana, safi kabisa brother. Kama kaida. Kama kawa yani unavyoona yani. Naona bango kubwa Makambo. Makambo jeya miguu 1000 mtu mzima mtoto wa Kinondoni, nimekuja hapa kuchukua furaha tu. Leo mnajiamini sana Yanga. Unaonekana umepiga full jezi. Nini hasa ambacho kinakuaminisha kwamba mchezo leo mnaweza mkafanya kama vile mambo mlivyofanya katika msimu uliopita? Cha kwanza ninachojiamini, na kocha mwenye uzoefu na dabi. Kacheza dabi 6, kapoteza 1 tu, kashinda 3, katoa sare 2 tu, na wachezaji 5 ambao wameshaifunga Simba na kutupa sisi furaha washabiki wa Yanga Africans. Hicho ndo ninachojivunia kwa leo. Mchezo uliopita mlipoteza kwenye siku ya kilele cha wananchi. Leo mnaingia mnacheza na Simba. Wachezaji gani ambao unahisi watakuwa hatari sana katika upande wa kuadhibu Simba? Yani kwa upande wetu sisi Young Africans, na Stefano Aziziki ambao mechi 2 amefunga goli 3 Simba Sports Club, na Mayele ambao tayari ameshatungua Simba Sports Club, na Faisal ambao tayari ameshatungua Simba Sports Club, na Zawadi Moyo ambao tayari ameshatungua Simba Sports Club, na Bernard Moussa ambao katoka kwao kwa kumdhihaki ameshaifunga Simba Sports Club. Kwa maana leo najiamini ushindi ni lazima, yani leo liwake jua inyeshe mvua, Simba si chini ya goli 3 mpaka 4. Yani hilo swali lipo kabisa brother. Sire, umesikia ametamba sana. Babu sikiliza. Mtu siku zote anatamba. Sisi tunakwambiaje? Tuna mzungu kwanza mzungu kaja nywele zake chombe, huwa imekaa vizuri, imenyoka vizuri. Tunawajua wazungu, vitu vao huwabatishi. Sasa wao, mimi naonea huruma sana. Unajua, asilimia 100 ukiangalia huwa wanatamba sana. Kwa vile wanachotamba nini? Ni msimu mmoja tu wameuonja. Sasa huu msimu hii ya leo hii ndio tunataka tuanze msimu wa ligi, na tukianza msimu wa ligi wao wamezoea maneno, ila sisi ni vitendo. Sasa tunachoomba msije mkazimia, kwa sababu mna asili ya kuzimia. Leo tumeomba madaktari waelekee upande wao, wasikabe upande wa Simba, kwa sababu Simba imekuja ni ya moto. Kuna mtu pale mzee wa kutia pilipili kali, huyo anaitwa Asmani Sako, anachukua ile pilipili anaitia, ana kitu alichokipewa huko anakijua mwenyewe. Hapo acha, tuna mtoto wa nyumbani Kapombe naye anatafuta stress zake zipande pamoja, kaka majeruhi. Kuna mtu anamsema babu Onyango usimshangae katoka kule kamaliza mambo. Wanamsema babu, wewe unasemaje? Baza mzungu yule ni houseboy wa kwetu yani. Yani wamechukua houseboy, alikuwa anauza mitumba pale Ila, tukamwonea huruma sisi. Tukamwambia njoo nyumbani ufanye kazi za ndani wewe. Sasa Simba wamedanganya, wakamsajili, na leo wakimweka wanakupa si chini ya goli 8 brother. Yani yule mzungu? Yeah. Mzungu ana balaa wote, alikuwa houseboy kwetu. Hivi babu nataka nikupe. Wewe mzungu kamaona hata siku moja alishaye kujeuka usijeli wa ndani. Mzungu huwa muda wote na printing kitu gani akitengeneze? Kiwe na malengo mazuri, siku zote mzungu waga anajiongeza. Sasa kama leo uamini mzungu atafanya tokeo ambalo litajenga historia ya Tanzania, au wana Simba mnasemaje? Kama muamini. Leo una Moses Fili, una Bibu Kiombo, una mzungu. Striker gani ambaye unatamani mwalimu aanze naye? Mimi siongei chochote. Mimi ninacholia naye mzungu tu. Nisikilize. Mzungu ndio anaofungua mktasari wote. Kama leo sema tu sisi ni wachezaji wa 12, tunapaswa tukabe nafasi zetu. Lakini leo tungekuwa na uwezo tukaambiwa kocha mfateni pale, mwambie wewe mtangulize mzungu pale mbele, kwa sababu hata juzi kwenye mechi ya wageni uliona vitu vingi alikuwa anapelekewa, anavihitaji, mwishoni vikawa havifiki kwa wakati. Wanasema hajagusa mpira juzi. Hajagusa mpira. Hao wanafiki, na hawa ndio kawaida yao. Uaga wakubaliana na matokeo. Siku zote uaga wakubaliana nini? Na matokeo. Uaga wao wanajishusha, yani wanapenda kujiweka juu, hawapendi kujiweka chini. Lakini sisi kama mimi leo sijui nilieje na kocha, nikampelekea sijui zawadi gani. Nimwambie kocha, mweke mzungu pale aonyeshe. Leo mimi najua Asmani Saku lazima aanze. Asmani Saku yule lazima awe pale mbele, kwa sababu Asmani Saku ana vitu. Hawa mimi nawasikiliza, tunaona shida tu, wananikera tu. Okay. Naona wananiumiza nafsi. Saidi Benani Morrison anaonekana leo anaitaka sana mechi. Kwa sababu kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti akasema kwamba moja ya staili ambayo amecheza kwenye photoshoot, amesema kwamba anaweza akaicheza leo Jumamosi. Amogopi vitu vya Bernard ikiwa ametoka kwenu lakini amerudi nyumbani. Hivi ukiona mtoto kashindikana nyumbani, kapelekwa magereza, kule ni magereza kwa watumwa. Sisi tumemshindwa, sisi hatumwezi, kashatuchosha, hajiezi, hajielewi. Sisi leo aje atufunge kweli? Aonyeshe kitu gani? Kwanza anachokutana nacho ni mziki mzito. Kwa sababu kama ana hesabu zake za kuja kujiengeza kwetu kwa ajili ya kuwajenga watu mize sisi. Leo baba nimeshamkabidhi Onyango. Onyango anatia ke, akitia mguu pale, mguu hauvuki. Onyango akifanya kisigino hivi, akijeuza hivi utasikia refa. Ngoma ina ile beki ambayo mwalimu alianza nayo Mohamed Ouattara pamoja na Inonga. Leo Ouattara tunamweka sabu, anaanza Onyango kwa sababu ya experience. Nisikilize Onyango na nani? Na huyu nani huyu? Mohamed Ouattara. Nisikilize kwanza nikwambie. Kuna mtu mmoja nywele zake anatia pichi muda wote, rasta zile, mkongo yule. Baba we. Alikuja mtu alikuwa anafanya kama bata. Anafanya hivi. Mwishoni walimfanya kila kipigo ta watu hawaoni. Huyo mmoja alikutana na vitu aulize mtu hivi. Alikutana na nini? Alikuwa anapigwa tata, mwishoni alishilia wapi? Anaambiwa mtoni nje huyo. Sasa leo sasa huyo Morrison anaambiwa nje, Makambo nje, nje. Kuna kazi. Tusiambiane leo. Leo mimi na uhakika ni kaburi hili. Hili ni kaburi. Ukiambiwa Okla pamoja na Okla, nani aanze? Okla pamoja na Okla. Nani ungependa aanze leo? Okla na Okla. Okla ningependa angia. Kuna winga na kiungo. Leo unavyoona vipi uwanja unaweza kaja? Uwanja. Sasa sio ni kuulize kitu kimoja nikwambie kakangu. Huu uwanja leo angalia mashabiki wa Yanga si hapo wamekaa, hesabu hapo. Wanaanza kukimbia. Hapa mimi nimekabana nao lakini ukiangalia 100% kama yule tulikuwa tunaongea naye hapo. Kaonana na vitu alivyokutana navyo. Vizito kaingia mitini. Saidi hapo ulikuwa kuna mtu unamuoja. Najeuka simuoni kwa sababu kakutana na maneno mazito. Kwa sababu sisi wana Simba uwaga tunatamba. Uwanjani tukifika lazima tufike na ladha zetu. Hatumwogopi mtu, lazima tufike tuhamasishe timu yetu. Wewe shangaa hapa sasa hivi yule kule unamuona atakuja hapa sasa hivi anatamba. Jiulize, sisi huwa tumejipanga kwa sababu ameogopa maneno haya hayajifariji huyu. Lakini mimi nawaambia nije nyewe waandishi wa habari, hebu Mungu awasaidieni hiyo mechi ishe. Mimi ninachokuambia leo hawatoki. Na wadhibitisheni hawatoki. Haina noma sisi.